zibadilike. Kwani kutafutiana tu kesi? Eti nichajie simu majirani wengine bana. Sasa mimi na umeme. Sasa nachezea simu mpaka ishe ichaji huku ndani. Eti kuna Facebook. Instagram. Mwenzako, baba akija nasi, umenunua gari jipya. Nini? Umenunua gari jipya. Baba akija nasi huyu ni mjua mimi. Baba yake sasa. Si ndio kakazeka kafupi kafupi. Mweusi ti. Wewe ndio umemfananisha bwana. Gari gani amenunua? Inaitwa hiyo. Ah, mna gari kama hiyo mjini duniani haijatengenezwa kabisa. Ndio mimi na wivu japo ni kweli kana kuja kwa mbali na jitahidi nikapushi. Ni hiyo gari hiyo kaichunguza vizuri ni mpya. Itakuwa. Hiyo gari itakuwa ina injini wao hajaichunguza tu. Mbona wivu? Wivu anao baba yako. Ah, mimi ndio baba yake.